An evangelist said that when he has a good relationship with God and in ministry, and then he has more financial problem. Aha, swali lingine ni hili, ya kwamba kuna mwinjilisti, anapoendelea kufanya kazi ya uinjilisti, mambo yake ya kiuchumi, anakuwa maskini kabisa, fedha zinamuondokea. And the Bible does say, seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to us. Andiko nasema kwamba, kautafutini kwanza ufalme wa Mungu na haki yake na mambo mengine yote utaongezewa. It doesn't mean that evangelists and pastors will have no financial problem. Haimaanishi kwamba basi ukiwa mwinjilisti au mchungaji hautakuwa na matatizo ya kifedha. But God will find a way to solve the problem. Lakini Mungu ataleta njia ya kuleta suluhu katika hilo tatizo. Now it's true also there are some pastors who have also a regular job or they work on the farm so they can have food. Na ni vizuri pia mchungaji ama mwinjilisti pia uwe na kitu cha kufanya, kwa mfano kulima shamba, lakini kwa kuna mashamba sasa ni kwenda kufanya nini? Kuloa. Uende uloe, ukue na kitu cha kufanya. Like Paul was a tent maker. Kama Paulo yeye alikuwa tu mtu wa kushona mahema. So if when the person is doing evangelism and he has financial problem, maybe to ask God, do I find a job now or do I work on the field? Basi kama unafanya kazi ya Mungu na una matatizo ya kifedha, omba Mungu akufungulie njia ya kufanya kazi kidogo ili ukapate jinsi ya kujisimamisha. And God will do wonderful things in the right time. Na Mungu atafanya mambo mazuri na ya ajabu muda wakati wake unapofika.